Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Başkala amca mülemez et. Mülemez et uzunca kibaba. Haya amusa, amusa, regalisa amusa. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu selamu ala Muhammed. Bas namazani. Hala amusa, hala amusa. Hala amusa. Hada ve halaga hala ey nabat gelera. Aman ka ayla lumu. Esselamu aleyküm. Allahu akbar. Bas. Nukta ya kwanza. Yangu itakuwa ni fupi kabisa bwana. Yangu ya kwanza kabisa ni kukaribisha Senator Gideon Karibu Nyumbani Garissa. This is your home and we are indeed honored kwamba leo umetuzuru. BBI kama tunavyojua wote, BBI ni initiative ya takriban nchi nzima kwa sababu all the major parties are supporting BBI. Tuko na Jubilee, tuko na Wiper, which I represent here, tuko na ODM, tuko na all the other major parties. Kwa hivyo, when BBI is in Garissa, we are all supposed to be here, ili tukaribisha wageni, ili tushangilia, ili tufurahi sote. Sino hivyo? Lakini ni kama hatukufahamu maana ya BBI vizuri hapa Garissa. Wacha kidogo mimi. Wacha niwapatie tafsiri yangu ndogo ya BBI. Mnyamaze, mnyamaze, tafadhali mnyamaze. BBI maana hapa, maana ya kwanza ya BBI kwangu mimi ni amani. BBI imeletwa ili ilete nini? Amani, si ndio? Kwa sababu building bridges inamaanisha amani, si ndio? Kwa hivyo nitasema BBI mpige nduru ya mseme amani. BBI. Amani. BBI. Amani. Bas. Na ikiwa kuna wote, ikiwa kuna wote ambayo ama yote yule ambaye angeleta angependa kusiwe na amani, huyo hatumtaki. Kwa hivyo BBI ni nini? Ni amani. Na kwa hivyo tuangalia amani na tulinde amani. Yangu ya mwisho ni kusema machache, sitasema mengi kwa sababu wenzangu wote waliozungumza walizungumza kuhusu mambo ya boda. Ngoja kidogo. Mnyamaze. Mnyamaze jamani. Mambo ya boda imezungumzwa. Nafikiri yangu mimi ni kusema ama kumuunga mkono yote yale ambayo yanasemwa na mbunge wa